Ah, kinyash. Ah, demo. Unasemaje? Mambo namna gani? Kofiti? Eh, kabisa. Mpaka umepata kiwera sasa. Lakini sasa unajua ameenda for 1 week alafu anarudi. Eh. Mm. Ni kwa nataka mkate mzae. Mm-hmm. Select a brown. Oh, ndio hii. Mm. Yeah. Gani mezao domu za hii eh? Wajua tu niende na mkate. Oh. Alafu nirudi nikuletee ganji. Ah, sio fanya hivi ni rahisi eh. Wewe kibia nyumbani ukuja na pesa alafu ndio nikupatie mkate. Kinyasho na jambo zingine ni common sense. Si unipatie tu mkate niende nipige chai alafu nikuletee domu. Demo common sense. Common sense. Yaani unafikiria mimi ni mujiga eh? Unafikiria mimi ni mujiga? Hii kitabu imejaa mademo. Angalia. Demo. Demo, hizi zote ni majemo, alafu mimi ni mujiga ni kupatia mkate na deni, sikupati. China isumbui wa Kenya juu ya deni na venye tuko na mingi. Wee fanya. Waonge kwa mchinese, unge kwa unatua basi. Kuna mkate na kupatia? Asuka hivi, hii maringo hii duka hii ndio mana hata mwezi fungwa supermarket. Wee boja tu, utaona ni kinona. Ni aje jemo? Nini mbae na jemo? Washana na jemo, unataka nini? Wewe? Yes. Habari yenu? Mzuri sana. Unataka mayai. Mayai? Na unipatia leo mayai poa. Haina jiga. Kwa unatapatia kama yenye si poa. Ah. Wewe leta hiyo ingine, naona pa. Chukua hii, silikuandika naandika kwa kitabu, ni nini? Kuja na credit. Ukiandikiwa kwa kitabu, unachukua kitu yenye iko. Emergency. Uncle, I'm going to go to the mukate brown. What's that? Kufe, tutafika. Simupatie mukate. Hakuna mukate na mupatie. Okay, fanya hivi kinya. Patie mukate. Mimi nitalipa. Mimi sitaki pesa yako. Mimi nataka pesa yako. Patie mukate. Tupe mukate. Mukate si kwa hapa, tupe. Mpatie mukate. Kwani umekuaje? Asante ni. Karibu. Ni aje kwani umekuaje wewe? Kwani ni nini? Mkate tu. Ni njoo. Mkate. Kwani umekuwa hivi? Mkate. Ni mkate. Agariani, si niliwaambia agaria. Agariani, unafikia kwa nini siko nataka kupatia agaria? Nini? Nini? Na kinyanjui, wacha nikuulize. Kwa nini tu umeitisha selector ya brown? Selector ya brown ni ile original na asili ya kupaka maragi. Oh, selector. Basi niongeze hiyo pia kwa majani yangu. Sasa ni credit yangu ikuje na mkate selector pia ya brown. Mkate ni selector. Tosha. Siandike mtu mwingine kwa kitabu. Oh, so, si hakuna mkate hata mayai. Okay.